tumeelewana? Mamlaka ya kufanya ya kukopa inasema kabisa hii namba 35, the directors may exercise all the power of the company to take to raise or borrow for the purpose of the company's business such sum or sum of money as they think fit, and they may secure the repayment of or raise any such sum or sum as addressed by mortgage or charge and whatever imeongelewa. Sikuelewa? Anaendelea, obligation of the company or of any third party or in such other way as the directors may think expedient. Sikuelewa? Kwamba power ya kukopa, sawa, power ya kukopa au kupata fedha ipo chini ya nani? Sumelewa? Kwa ni lazima kuwe na azimio la bodi la kusema sasa tunakopa. Tukasema hivi, kama ni issue ya tunakopeshwa hizo hela, kwa ni kukopa lazima tukope kwa mo. Taasisi za fedha zipo nyingi. Tunaweza kukopa. Wenye fedha ambazo wanakopesha matajiri wengi, si wapo wengi, tunaweza kukopa. Sisi tumeelewa. Kwa hiyo kwanza, kama ni mkopo, ujefuata taratibu. Alikopa nani, kwa nini walikopa? Kwa sababu hapa imeelekeza kabisa. Lazima mjue riba yake itakuwa ngapi na nini. Na mkopo huo unawekwa kwa ajili ya asset ipi? Yaani security gani? Tumeelewa. Kwa tukakataa kupitisha ile azimio, ili ombi ambalo lilikuja tu kwa mdomo, of course haijaja rasmi. Maana yule bwana Fela ndo alileta zile hesabu, ndani yake kuna hicho kipengele. Kama bwana umetoa wapi? Sasa mimi nimeambiwa na nani? Na mwekezaji. Kwamba hela zake zote hizi ni mbali na zile sponsorship, na mkaandike vizuri. Ana sponsorship. Mo extra, mo energy, mo sabuni, si mo nini? Ziko pembeni. Hizi ni za kimkataba. Sumeana, tunazungumzia hizi ambazo mkiendaga nyiku moji. Metoa bilioni nne mimi. Toa si bilioni ngapi ni mempalani. Sumeana, anataka zile hela zote ziwe nini? Tataka. Si tukamwambiaje iwezekani, tukienda siku kwenye mkutano mkuu, tukaambia wanachama jamani, zile bilioni 20 bwana tayari alishatoa toka 2018, 19, 20, 21, 22 na zilishatumika. Kuna mtu anaondoka salama ba? Tunaambiana kweli. Lakini tukatumia njia ya busara kutaka mwenzetu aje, kale chini sishaoda, sisi asilimia 51, yeye 49. Tuliongea hili, hebu tuliweke katika muktadha ambao una nani. Lakini over the sudden licha ajabu, hii liability ambayo inaingia kwenye club, hii miaka minne tu tayari bilioni 20. Si ndio? Miaka minne mingine ijayo, yani tuashumu sasa tunajuzuru na sisi tunatoka sasa, wanakuja wengine. Wanaendelea na mchakato ule ule. Miaka mingine minne bilioni ngapi? Miaka mingine minne. Alafu mwisho wa siku ndio kama